Sasa mimi nakuja kupika na hizi mawe. Mimi kinyangalia hivi. One day lazima tu upgrade. Lazima tu upgrade. Maisha safi inajitanga nyuma. Hadi luko nimekuambia safi. Uze maji. Lia maji. Hello? Guys, sasa Kai, hata nilikuwa nakufikiria leo. Hata ukanitumia fia sasa inaweza kuja haki. Diana. Niwe unaongea na masponsor na huko, hadi unataka kufanya nini? Diana. Mimi naona ile maneno ulikuwa unaniambia nitaitikia sasa. Nitumie sasa hii nitatoka tu, nitaoga tu nitoke. Haki sawa. Tutaonana leo jioni. Sawa. Nakumbuka. Sawa. Poa. Kuomoka.